ya kupata pesa, na kama tukishindwa mimi mwenyewe nitatoa pesa zaidi lakini mwisho yote siwezi kukubali hilo. La kwanza. La pili, kwenye usajili, unajua hili ni jambo la siri sana. Naomba nisiongelee hilo dadangu. Naomba nikuombe radhi kwa hilo. Kwa nini sevi, unajua Simba tunashindana na timu kubwa Afrika usajili. Kwa hivyo hiyo tutakuja kuiongelea baada ya kuwasajili hawa wachezaji. Lakini tuko tuna fight usajili wachezaji wazuri. Hiyo naomba tu wana Simba wajue na watuamini kwenye hilo. Kwanza niseme tu kwamba kwa kuwa swali hili limekuja meza kuu nilijibu mimi, nadhani katika siku chache zinazofuata tutaitisha mkutano mwingine ambao tutatoa ufafanuzi kwamba upande wa wanachama ni masharti yapi ambayo wamepewa kutoka FCC kwa ajili ya kumaliza hayo mabadiliko ambayo yamekubalika. Kwa hiyo yapo maelekezo ambayo yametolewa, na moja kati ya maelekezo ilikuwa ni fedha kuwekwa. Kwa hiyo fedha imeshawekwa. Sasa tunaenda kwa upande wa wanachama, ni masharti yapi. Tutatoa utaratibu wiki inayofuata. Tutawaeleza wanachama wote wa Simba, tutaeleza mfumo mzima na jinsi ambavyo shares za wanachama zitakavyokuwa, kwa sababu yapo mambo mengi, kuna sharing arrangement na kila kitu tutakuja kuzungumza wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa tukubaliane tu kwamba upande wa mwekezaji tumeshakubaliana na kile kilichotakana kuwekezwa kimewekezwa. Hayo mengine yanayofuata tutakuja kueleza kwa upande wa wanachama. Nadhani huo mkutano utakuwa ni mwingine tena na utawashirikisha viongozi wote waliokuwepo. Lakini lugha ambayo umeitumia kidogo haikuwa si sawa sana, kusema kwamba wanachama wameachwa kwenye mataa. Sasa sijui unazungumzia taa zipi, hizi zilizokuwemo humu ndani au zilikuwa wapi. Lakini niseme tu kwamba wanachama wa Simba wako aware na wanaelewa kila kinachoendelea, na wala hatuna sababu ya kuwatengenezea necessary tension. Sisi tunaowawakilisha katika uongozi, kwa maana mwenyekiti wao, wajumbe wa bodi pamoja na trustees wetu, tunafuatilia na tunaangalia kila moja. Kwenye meza hii ameongezeka hapa, yupo naibu katibu mkuu. Ni katika hali hii ya kuhakikisha kwamba mambo haya hayaendi nje ya mstari. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mstari. Mimi kidogo niongeze. Unajua huko nyuma tulikuwa tunaongea bilioni 20. Sasa hivi imekuwa bilioni 43, itafika 45. Kwa hivyo wanachama watapata hisa zao, lakini hisa zao sasa kama ilikuwa ni milioni 4 au milioni 3 itakuwa milioni 6. Kwa hiyo ni muhimu wajue watapata haki zao. Kwa nini ni ahadi yangu na mwenyekiti atasimamia hilo, na namshukuru. Asante sana. Mwenyekiti ameshazungumza, fursa itakuwepo. Bado Simba iko mwezi wa 8 unaanza kesho, ndio mwezi wa 8.